Jacaranda hoy! Jacaranda hoy! Hey! Mumekubaliana na yale mama amesema ya kwamba William Ruto aende nyumbani. Tukate shauri moja peke yake ya kwamba Ruto must nobody will steal our destination. Mungu akisema ndio, shetani hawezi kusema la. In accordance with Constitution 2010 ambayo inapeana uhuru wa Wakenya kuungana pamoja kufanya peaceful demonstration, peaceful protest mpaka haki ifanyike. Hadi bwana Ruto sasa amekuwa yule Zakayo. Bwana Zakayo, wa Kenya wamechoka na ushuru wako. Kenya si ya bwana Ruto na makaragosi yake. Mali ya Kenya, mali ya umma ya Kenya hawezi kuchukua na kupeleka kama mtu anapeleka mbuzi katika mnada. Tunaambia bwana Ruto, wewe hujui sisi. Kwenda uliza bwana Nyayo. Baba yako kwenda uliza bwana Nyayo. Hujui sisi. The power of the people is the voice of God.